Haya, asante sana. Habari ya Kajiado. Asante sana. Mimi sitanena marefu. Mimi ni kudhibitisha tu kwamba tuko kitu kimoja. Na tarehe 9 mwezi wa 8 tunatarajia uamuzi wa Kenya uwe uamuzi wa kikamilifu. Hatutaki nusu nusu, si namna hiyo? Hatutaki wale wanapenda kwenda kotini wapate nafasi ya kwenda kotini. Tunataka tushinde kwa round ya kwanza, tumalizane kabisa. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie pale pale. Si namna hiyo? Candidate wetu ambaye anapeperusha bendera ni William Samoei Ruto. Na tunahitaji governors wa Kenya Kwanza, tunahitaji wajumbe wa Kenya Kwanza, tunahitaji MCAs wa Kenya Kwanza. Hawa wote na wajumbe tunawahitaji. La mwisho, labda wale wataendesha mkutano baadaye, nilikuwa nataka niulize swali kidogo kuhusu Kisarian damu. Kwa hivyo, kwa upande wa maji, kwa hivyo najua wakati deputy wetu Mheshimiwa Rigathi atakuwa hapa, labda yule ambaye ana ujumbe wa mambo ya Kisarian damu na mambo ya maji aeleze ile hawa washike vizuri, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana. Asante sana, tuwe imara, na sisi ni Kenya Kwanza. Asante.